Amen. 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 Rwarugo yatangije rwavuyemo amahasa impanga Amen.
Yesu ashimwe shengero ry'Imana. Haleluya. Haleluya. Reka twongere Imana mashi. Muhaguruke kwanza. Ngoja msimame tena. Amen. Amen. Na wakiri mugisha icha. Haweze kapokea baraka ukiwa umeketi. Iyo je kwa akira urahaguruka. Unaenda kupokea ukakira neza. Ili upokee vizuri. Pasteri yarakirie. Wakatoa kwenye shule walipoenda kuombea mume na mke.